Nimefurahia kusikia saa hii makastoma wameanza kuweka hii gari tani 12. Eti saa hii Mombasa unaweza wekewa 480 mchele badala ile nusu walikuwa naongeza ati inakuwa 500. Watu wa Kimana wenye wanabeba vitunguu na nyanya pia unasikia saa hii wanawekewa tani 12. Busia Peter ameniambia saa hii wanaweka magari gunia hizi za mahindi na bosho wanaweka tani 12. Kwa hivyo ni kweli hii gari imekubalika kwa market. Wakenya tukubali kufanya mahesabu. Wacha kuwa tunakuwa slave wa kulipa loan ya miaka 5. Na hapa kuna gari ya 4.1. Hiyo ingine nasikia ni 10 million. Fanya mahesabu.